Pengine tukianza tuambie, tuanze kwa majina yako, kisha tuambie ikufanana mnafanana na Rais Mwai Kibaki, manake si mimi peke yangu nimeona hivyo, wengi wameona. Tuambia pengine nyinyi ni ndugu, kuna kufuatana kwa damu hivi ama kufanana tu? Kwa majina yangu mimi naitwa Uncle Sam ama ukipenda Samuel Jao Gisharu. Mimi nimetoka pande za Gatundu lakini naishi Kiambu mahali kunaitwa Kerigiti. Mambo ya kufanana ni mambo ya Mungu. Na sio lazima tumfanane na ndugu yako ama baba yako, kwa maana sisi sote tumetoka kwa Mungu. Na pia huyu mzee na mimi, unajua ni wa Kikuyu, tumetoka kutoka kwa Kikuyu na Mumbi. Kwa hivyo lazima watu saigina wanafanana. Kwa hivyo mimi sina ukoo. Unajipata tu watu wanasema huyu anakaa namna huu, huyu anakaa namna huu. Ni sawa tu. Lakini siku ya leo tukaona ni vizuri tukuje tumpatie heshima. Manake ametufanyia kazi hii maendeleo, unaona ni yeye alianzisha, na amefanya kazi mzuri ya mabarabara, amefanya kazi mzuri ya mahospitali, amefanya kazi mzuri ya elimu. Na kwa hivyo tukiona anaenda ni lazima tukuje tumheshimu, tumpatie heshima yake na tuone ameenda safari mzuri. Asante sana. Pengine umewe kwa maisha yako umeipata fursa Kibaki akiwa ukakutana naye mkasungumza ama bando? Mimi kila wakati nakuaga na bahati mbaya. Unaona Rais Kenyatta tulicheza naye tukiwa wadogo pale Ishaweri. Alikuwa mkubwa wangu kidogo. Tulikuwa tunachukuliwa pale Gatundu Town, tunaenda tunacheza na yeye. Huyo akaenda namna hiyo. Mzee Moi alinisalimia tu hivi na mkono. Waja wa Gatundu nikiwa sina viatu. Naye mzee Kibaki si kupata nafasi mzuri ya kumuona hata kidogo, kwa maana sisi tuko kule mashabani, na kuona mtu kama huyo ni shida. Igawa yeye alikuwa karibu sana na watu, na ile mambo alikuwa anafanya ilikuwa na impact mzuri. Kwa hivyo hakuna haja ya kumuona, hakuna haja, ya kazi anafanya ni sawa na tunatosheka na hiyo. Asante. Langu la mwisho hivi, ningependa kujua kwamba ni kipi ambacho unakumbukia mzee Kibaki sana, wewe binafsi unahisi kwamba hiki mpaka kaburi nitamkumbuka? Mambo ni mengi. Nimetaja mambo ya barabara, nimetaja mambo ya masomo, na nimetaja mambo ya hospitali. Pia Kibaki ndiye wa kwanza kufungua economy yetu, watu wakawa sasa hawana shida ile walikuwa nayo hapo bereni, wako na pesa kwa mfuko. Kwa hivyo yeye alifungua mambo mengi, na yeye hakuwa na mtu anajipeda. Manake hata alianza hii mambo ya Vision 2030. Na hata igawa sijui alijua kama atakuwako, hiyo ni kitu alitengeneza kwa mapenzi ya Wakenya na sio kitu ya kujipenda. Alikuwa anapenda kila Mkenya akae vizuri. Mambo mengine hii tunamfurahia ni maana alikuwa akiona mtu anafanya kazi vibaya anamuita kubafu. Na hiyo ilikuwa sawa sawa, kwa maana kama mtu afanye kazi kabisa ni mavi ya kuku. Na hakuna heshima tunapatia mtu kama hiyo. Mtu kama hiyo tunatakiwa tumtwange makofi. Asante sana. Asante sana. Bwana siku njema. Sawa sana. Kitu kingine ya kusema ni kwamba tumeingia wakati wa siasa. Na wale wote wamesimama, usidanganywe ni mtu ati kuna mtu mbaya. Hakuna mtu mbaya. Kama ni huyo Ruto, kama ni huyo baba, wote ni sawa sawa. Sisi ndio tunapigana hapa chini, lakini hao watu wako sawa sawa. Kwa hivyo kile kitu ningeopa wa Kenya, wachaguane kwa amani. Kwa maana yule atachaguliwa ndiye atakuwa wetu. Asante sana. Shukran sana. God bless you so much. Aye.